aje apeane hotuba ya rais rasmi. Kwa hivyo mimi nitaongea mambo mbili tatu, nikianza na dada yangu Women Rep ya Nairobi ambaye ameongea mbele yangu, na ningependa kumwambia sisi kama serikali tutamsupport afanye miradi yake. Yeye alichaguliwa kama Women Rep ya Nairobi. Tunaongea kila siku, hata leo asubuhi tumeongea. Kwa hivyo hiyo sijui ni nani amekudanganya ati tunataka handshake. Mimi sitaki handshake na Jagwa. Kwa hivyo wacha kierere mingi. Tungependa pia kusema ile miradi yako tutakusaidia. Hiyo ni miradi mzuri sana, kwa sababu unataka kujenga choo kila mahali, na Nairobi kuna shida ya choo. Na ni ukweli, ulikuja kwa ofisi nikaita county secretary na waziri. Lakini hata kama unataka kufanya miradi, Madam Women Rep, you are not above the law. You have to comply with the Physical Planning Act na sheria. Huja tuonesha zile choo unataka kuweka wapi. Kama ni juu ya drainage, hatutakubali. Kama ni juu ya barabara, hatutakubali. Kama ni juu ya sewer line, hatutakubali. Kwa hivyo tuache kupoliticize development. Na hiyo mambo unasema ya kupeana chakula, wewe hiyo pesa yako unasema kidogo, peleka kwa children's home. Mimi ile yangu mingi wacha nipelekee wananchi. Na juzi nimepelekea chakula wananchi wa Kawangware. Nimepelekea chakula wananchi wa Korogosho. Nimepeleka chakula Gomara. Nimepeleka chakula Kayole. Nimepeleka chakula Kibera. Kwa hivyo kazi yangu ya Turkana, kama utakunisupport, kuja unisupport. Haikuhusu, wachana nayo. I'm the good deeds ambassador in Kenya. I can peleka chakula to any part of the country. Na bado nipeane Nairobi. Na hiyo mambo una complain hadi sishiki simu zako. Simu zako nitashika, madam, na kuheshimu kama wewe mendele. Nitashika wakati niko free. Wakati na wewe nyamaza. Nyamazeni, wacheni ushenzi. Mimi najibu mendrep yangu, atukosani. At times we must disagree to agree. Wapo, wacheni ushenzi. Umecomplain simu zako sishiki. Ulikujaje kwa ofisi ukatana na county secretary kama sishiki? Nikiwa kwa mkutano kama hii siwezi shika simu, sababu iko pale nyuma. Nikiwa United Nations siwezi shika simu. Hata mimi sangine napigia rais ashiki simu, na siwezi complain because he's a busy president. Kwa hivyo mimi si bwana yako hata niwe nashika simu sana wewe unataka. Kwa hivyo hapo tuheshimiane. Lakini upande ya miradi, mimi niko nyuma yako na kuunga mkono. Haya, kwaheri ya kuonana. Haya, lakini afuate sheria. Kila kikuja kwa ofisi, mimi kukoparati na yeye. Lakini mambo ya songo kupeleka chakula Turkana, chakula nitapeleka sehemu zote za Kenya. Mambo ya pili, tulisema sote sisi tunataka kupigana na umaskini. Na sote sisi tunataka kupigana na ufisadi. Na miradi tunajaribu, tumejitahidi na ndugu zangu MCS. Wakati mara ya mwisho rais alikuwa hapa Nairobi, tulikuwa na mheshimiwa rais pale Moi Forces Academy. Na hiyo wakati nakumbuka kulikuwa na kelele mingi sana Nairobi. Na ni directive ya rais mwenyewe akasema, kwa sababu nakumbuka hiyo wakati contractors wazembe, garbage collectors wazembe waligoma kufanya kazi, wakasema lazima walipwe bilioni 1. Na sisi tukasema hatuwezi lipa hewa. Na hiyo kesi nikafikishia mheshimiwa rais. Na rais akasema, na media wako hapa, governor, engage hawa vijana wasafishe mji wa Nairobi. Akasema usibembelezane na garbage collectors wazembe na wafisadi. Hiyo ni directive ya rais. Na ukiangalia kwa zile big
four pillars, the big four agenda. Moja yake ni job creation. Na mimi nawaambia, mimi na ndugu zangu MCA na serikali yangu, tutaendelea kupeana nafasi za kazi kwa vijana, wapende, wasipende. Na kwa wale ambao hawajabahatika, kwa sababu sisi kura ilipigwa mara sita. Rais alipigiwa yake, governor yake, women rep yake. Lakini wakati wa siasa bado mimi nasema wale vijana na wengi wale wako hapa hawajabahatika kupata kazi. Na nikajitolea nikasema wale hawana kazi, mjipange kimakundi makundi kama wale vijana washauri wako hapa. Mjipange kimakundi makundi na viongozi wenu. Kujeni. Ile rais nitafanya na mfuko yangu. Mimi Mungu alinibariki zamani sana. Na ile ingine kubwa, sababu sasa hii corruption tumejaribu kupigana nayo Nairobi. Pesa tuko nayo mingi. Ndugu zangu MCA wako hapa. Speaker yuko hapa. Tunaweza weka mswada tupitishe baadhi ya ile pesa tulete kwa miradi ya maendeleo, miradi ya kina mama, miradi ya vijana. Na ningependa kufurahia hii kikundi ya kina mama ambao walikuwa wana dance hapa, ambao wanajiita Disunity Women Self Group. Pongezi kwenu. Hii ndio uongozi tunataka. Sikutumia kina kura ya kina mama vibaya kupiga perere perere mdomo ambaye isaidi. Hao mama wameandikia barua. Wananiambia governor, sisi tuko 105. Tunataka tukuje kwako tufanye arambe ya kufanya poultry farming na greenhouse. Kwa hivyo mimi kama governor nasema hivi. Hizi greenhouse mbili mnazitaka kesho asubuhi. No, Monday asubuhi mtapata. Na hii mradi ya kuku, mimi nitawapatia pesa ya kujenga nyumba za kuku na nitawanunulia kuku 500 ya kuanza maisha. Kwa hivyo chief of staff, hiyo barua kaa nayo, chukua namba wale mama MCA yako hapa, leta wako kwa ofisi. Hatutaki siasa ya kuregesha wamama na vijana nyuma. Hiyo pesa tutawapatia Monday, maisha yenu iendelee. Na pia kina mama na vijana, hata kama tutawapea miradi kama serikali, hata kama hiyo poultry farm tutawapea na vijana kao tutawapea, saloon tutawapea, lakini hiyo mradi haiwezi kuwa pesa ama faida na siku moja ama siku mbili ama mwezi moja. Mnapokujia pesa ya mradi, lazima tuwapatie pesa ya kukula, fare ya kurudi nyumbani. Na kama hiyo ndio women rep anaita handout, nitaendelea kupeana handout. Kwa sababu sianzi leo, sianzi nikiwa mbunge, sianzi nikiwa senator, sianzi nikiwa gavana. Roho ya kupeana ni Mungu alinipatia. Na nitaendelea kupeana. Hata leo vijana na kina mama nitawapea. Kenya is a third world country. Kenya ni nchi ambayo inaendelea kudevelop. Level ya poverty bado iko juu. Wewe kama unataka kula pesa yako na bwana yako, watoto yako, kula yako na bwana yako na watoto yako. Yangu Sonko nitakula na maskini, nitakula na kina mama, nitakula na vijana, nitakula na Nairobi yote. Na wacha nikwambie, yangu si ya corruption bwana. Nimetafutwa, yangu si ya corruption. Yangu ni kama bahari. Mimi ndio Sonko wa masoko wote duniani. Nitapeleka ingine Turkana, nitapeleka ingine Makwani, nitapeleka ingine Isiolo, Mombasa na Kenya yote nitakula na wananchi. Kwa hivyo mambo ya pesa yangu achana nayo. Lakini sisi tutakusupport kama mimi yetu, sababu wewe ni mama tunakuheshimu. Lakini siasa mbaya weka kando kidogo. Kama ni kazi ndio ufanye kazi. Na siasa wa Nairobi County sibama. Hizo applications za women rep ameleta zifuatiliwe. Mahali anataka kujenga choo, endeni muone. Kama ni sawa, approve, ajenge. Aliona vile watitu walifanya na vile tulimfanya alipoleta mambo ya ukora ya shortcut. Na naregelea
There is nobody who is above the law, including my own wife. Akitaka kitu, afuate sheria. Res lazima alipe. Sisi hatuna hiyo mchezo. Thank you, CS Kachini. Na kama kuna ile haijafuata sheria, don't approve. Ile haijafuata sheria, usipitishe. Ile imefuata sheria, pitisha. Kaa chini. Mambo mengine ningependa kusema. Siasa ni 2022. Hii Nairobi yetu. Bado tuko nyuma mambo mengi sana. Ingawaje kidogo, asilimia kidogo tumejaribu. Kuzoa takataka hapa na pale. Kuweka mabarabara lami hapa na pale. Kuupgrade hospitali zetu hapa na pale. Ingawaje nakubali bado tuko na challenge mingi na tuko tayari kukabiliana nayo. Ile ingine ningependa kusema tutaendelea kushirikiana na national government mambo ya kudeal na issue ya hawkers wako hapa, bodaboda wako hapa, ni binadamu, wao wanaelewa. Sisi kama serikali hatuna nia mbaya na yoyote yule. Hatuna shida na bodaboda yoyote yule wala hawker yoyote yule. Kwa sababu kura yenu hawkers wa Nairobi wengine ndio iliweka rais kwa kiti, ikaweka governor kwa kiti, na hawa viongozi wako hapa kwa kiti. Lakini kwa sababu Nairobi ni capital city ya Kenya, Nairobi inarankiwa na Banki ya Dunia kama international city. Kuna area kidogo hapa na pale ambapo tulipopewa zile standards za dunia za miji mikuu kama Dubai, Johannesburg, Kigali, Addis Ababa, Asmara na ile miji mingine. Kuna standards flani ambazo lazima tu maintain kama capital city. Kama nje ya ofisi ya ubalozi, nje ya hoteli za 5 star, nje ya maofisi kubwa kubwa za serikali, hiyo area haitajiki kufanyika hoki. Na nikisema hivyo haimaanishi hawkers hatuwapendi. Same to boda boda. Nikisema hivyo haimaanishi hatuwapendi. Lakini wacha niseme hivi. Hatuwezi kupiga hawkers na boda boda ndani ya CBD alafu bado tuwanyime nafasi ya kufanya biashara kwa mitaa. Hiyo mimi kama governor nimekataa. Kama governor mimi nimekataa. Na tayari tumeanza kuengage na boda boda na tutaendelea. Na hawkers na tutaendelea. Na matatu na tutaendelea. Ndio tuhakikishe tuko na discipline kwa barabara zetu. Ninyi pia mnafanya biashara sababu mko na watoto na mabibi wanawategemea. Na pia askari wangu wa Kanjo. Nimevaa hivi leo kusudi ndio mjue mimi ni komanda wa Kanjo wote Nairobi. Na bado ni komanda wa firefighters Nairobi. Nikipeana amri kwao kwa kusupport wao watii. Kwa hivyo ndio mjue sisi hatuna ubaya na boda boda. Nimeangalia rekodi tukaona tumeshika bodaboda 367 ambazo zinaitishwa impounding fees ya zaidi ya 20,000. So mimi kama komanda wa Kanjo leo nasema hivi. Jumatatu asubuhi bodaboda zote ziwachiliwe bure. Haya. Alafu ni sawa. Sawa. Haya. Kwa hivyo na field director inspectorate ngo hapa Madam Eva. Wapi Madam Eva? Unajua mimi siwezi komanti Tokilonzi ni mkubwa ya polisi. Yeye hapo chini ya Matiangi. Tutaongelea mambo ya siri. Nitaongelea mambo ya siri nilikuwa huko usiku. Kwa hivyo chama na bodaboda pia uko hapa, simama hapa. Madam Eva nafikiri yako kazi.
Oh, madame Iva kuja hapa mbele. Na Muraguri mlinisaidia sana. Na mimi najua shida yenu ile iko. Chama ni waka sikuja hapa Muraguri. Mtu moja, wengine wabaki nyuma. Mkubwa kanjoa ako hapa na komanda wao niko hapa. Madame Iva tena kuja tena. Wewe kama chama na AUKUS, sisi hatuna ubaya na nyinyi. Na tunajua soko yenu pale linyakuliwa. Tumepigana tumeiregesha. Na wale ambao wanataka kujenga ile soko wameleta proposal. Na hatujakubaliana. Kwa sababu ile ni soko inaitwa Isili Hawkers Market. Iliuzwa na wale viongozi wenu wanajifanya wanapigana na ufisadi walionitangulia na mnawajua. Sitaki kutaja majina sababu hatuja kuja siasa hapa. Sasa mimi ningependa kusema hivi. Madam Eva, harassment ya Kanjo na bodaboda, ningependa tuwaheshimu na irudi chini na ipungue. Na juzi nilikuwa Langata Women Prison. Nikaona wamama zaidi ya 70 wameshikwa na makosa na Wakenya wengine na Wanairobi wengine. Kwa hivyo tutakaa chini na wewe Muraguri tukubaliane. Lakini pia anapenda kulegelea AUKUS. Nimesema hatuwezi kuwapiga CBD na tuwafuate kwa mitatu wapige. Na ningependa kusema serikali ya county imetenga kando pesa ya masoko. Na tumesema pia tukishirikiana na MCS tumetenga kando pesa ya kujenga vitu zinaitwa modern sheds. Modern sheds ni zile vibanda rembo nzuri. Ukienda kule Kigali unazipata. Zimejengwa vizuri, imewekwa mabati mzuri, chini imewekwa kabro na maua na imepandwa imewekwa taa. Zingine Kigali zimewekwa mpaka CCTV camera kwa identify nani wa kora. Zile applications zimeletwa na MCS, waziri wa planning na mashamba. Ningependa hizo approval ufanye site visits. Ukishaona ziko sawa, ningeomba ziapproviwe. Kila mtaa tukue na modern sheds. Hawa wakazi wetu, waheshimiwa wetu na wananchi wengine waweze kufanya kazi bila harassment. Na kwa wale hawana pesa ya kujenga, serikali ya county tutapartner na hawa ma MCS, tutajenga hizo modern sheds kwa kila mtaa. Kwa sababu madam hatuwezi fati hawa wamekubali kutoka CBD. Hawkers ni watu, ni binadamu, wanaelewa. Si lazima wapigwe tear gas. Wakitupigia kura hatukuwapiga tear gas. Wakati bodaboda zilikuwa zinahitajika Uhuru Park, tulikuwa tunamobilizia rais wakati ya siasa, kabla ya handshake, wakati ya siasa ngumu, wakati hata wengi tulidhani Jubilee inaenda kushindwa. Na mimi kama chief mobilizer wa rais nilikuwa napewa amri, jaza kiwanja, rais anakuja, jaza Uhuru Park, rais anakuja, jaza Nyayo Stadium, rais anakuja. Nilikuwa natumia hao wananchi wa chini na hawkers na bodaboda kujaza hizo viwanja. Kwa hivyo ile treatment nzuri hawa walitupatia, lazima sasa tukiwa uongozini tuwaregeshe hiyo treatment mzuri kwa kufuata sheria. Kwa hivyo Muraguri ukaenda Madam Eva, na namba yangu mko nayo, na wale wako jela wote faini yao ni kidogo kidogo mahokas. Hata wale kwenda solar area prison 2000, 3000, 1000, but sababu ya umaskini they are all languishing in different prisons. Hiyo pesa nitatoa Jumatatu, hawkers wote watolewe jela. Kwa hivyo chama ni ya hawkers. Chama ni ya bodaboda. Bodaboda yote, hawker yote yule yako jela, niletee jina lake, case number na amount ya fine. Si county italipa, mimi nitalipa, wote mande wakuwe raia wafanye biashara zao.
Kwa hivyo na pia bado kuna masoko tunajenga za Okas Mwaliro bado ni yenu. Tunajenga ingine pale Jogoro, kuna soko Kirandini tunaenda kumaliza. Kuna soko wakulima pale tunaenda kumaliza. Na tutapanga na rais. First priority tuwapatie real hawkers. Si wale watu tunajua kwa serikali yangu upande ya trade. Upande ya trade tayari my chief officer na madirector na wafisadi wameshauza zile stalls za masoko. Lakini wacha niwaambie, kama umekula pesa ya mtu in advance, utaenda jela na hiyo pesa utaitapika. Na process ya kurecruit ama ya kuenroll traders kwa hizi masoko tutaifanya na national government, si na county government, sababu mmenionyesha you have no capacity kusaidia hawa traders wadogo wadogo. Mmeonyesha your interest is corruption. Kwa hivyo ile wewe chief officer, kama uko hapa ama uko waziri wa trade, simama. Hiyo process ya kurecruit workers wenye maduka stores, revoke yote. Sitaki kuona hiyo mande. Leta karatasi nirarue kwa ofisi. Hiyo process itaanza fresh. We identify the real traders, real hawkers. Baada miva kwa hapa, tutokilonza tatusaidia na police, national government tutapatana na wao, wizara ya Munya na wale wengine, tuhakikishe tunawapatia wananchi leadership mashinani. Wale wanajiweza waende wafungue maduka na wholesale huko. Wacha tusaidie maskini pale chini. Sawa, mnaweza kaa chini. Na pia nyinyi hoka, tutaendelea kufanya mikutano na nyinyi kila saa. Mujue serikali ya Uhuru na yangu haina ubaya na nyinyi. Ni vile njia inatumika ni njia mbaya. Kuwapiga tear gas, kuwapeleka jela, wengi wenu mmereform, mmewaacha uwizi. Sasa tukiwanyang'anya boda boda, tuwanyang'anye stall zenu, si tunaexpect burudi kwa uwizi? So hiyo issue lazima tutayaddress. Na nyinyi pia mnajiita ngarisha jiji, wale wa MCA na wa county wa executive. Hata nyinyi lazima mkuwe na nidhamu. Tunavyoongea saa hizi iko ngarisha jiji, na ni rafiki zetu sana. Kuna ngarisha jiji sita sahi wako Central Police Station. Juu ya kuleta corruption za ushenzi, za kutaka kulipwa mara mbili mbili mshahara. Na sisi tulisema hatulipi watu cash. Tunalipa watu na account. Payroll master ile nawalipa ni moja. Hakuna tofauti ya MCA na governor. Sasa tulipigiwa kura pamoja. So wale wanajua wamejiweka kwa list ya MCA na bado wakajiweka kwa list ya executive, ni jela inawangoja. Wewe ulipiga kura ama ukupiga kura. Na wewe kama kuna mmoja sababu ni msichana umemwachilia, acha ananyonyesha. Corruption haijui matiti na kunyonyesha. Acha huyo muweke ndani. Na kama ni girlfriend yako pia utuambie tujue. Usikuletee bwana. Kwa sababu hata wewe nilikuwa nimekusimamisha kazi. Ukiwa rafiki yangu wa karibu sana. Tulipopoteza 900,000. Na wewe ukiwa rafiki yangu tuliandikia DCI. Na wewe na chief officer kinaekaa na mtua mkakaa nyumbani 3 months kesi kuchunguzwa. Na DCI alipomaliza na uchunguzi akapata 900,000 imepotea. Na bahati yako wewe. Faili ilipoenda kwa DPP na wewe hukuwa simu hizi ni negligence. Pesa ilienda ukikua. Na faili ilipoenda kwa DPP akaleta recommendation akasema hawa kama watalipa hii pesa wakuwa surcharge, basi anaweza kusamea wao. Na ulilipa pesa, mulilipa, mkarudi. Bado hawa kina Salenko hawa na kina Gamla. Mulipoa kazi kwa Liquor Licensing Board. Mukaenda mkatengeneza license ya bandia. Mukawekwa ndani, kazi mzuri Kilonzi. Sasa kazi yenu imeisha, mmerudi kuangarisha. Juu ya ufisadi ya pesa nane, hadi nini vijana ya Sonko. Ufisadi haujui kijana ya Sonko wala bibi ya Sonko. Kwa hivyo lazima tusaidianeni. So kwa hivyo nyinyi Salenko endeleeni na kesi yenu. Kesi yenu ikisha mtarudi kazi. Isipoisha muende na huko. Mulete vijana wengine wako hapa wana kazi. Sawa. Hai, wale vijana wengine mashinani.
tunafanya hii kazi ya kuwapatia kazi na miradi ili tuweze kumaliza uhalifu. Hatuwezi sikia raha tukiona Hesi wa Dandora na Kayole kila saa wanawamaliza juu ya uwizi. Mujue wale mama munahara skule mitaani ni mama ya watu wengine ambao walipigia Sonko na Uhuru kura. Ile mpesa unashikia mtu risasi na unampiga ukimnyang'anya pesa, mwenye unanyang'anya ni bibi ya mtu. Na wale wahalifu tunawajua. Mimi na serikali ya Uhuru inao monitor. Wewe kama umepewa kazi na serikali na bado unajifanya mwizi, dawa yako ni kaburi. Mimi nitajitolea niwasaidie. Nigeuze maisha yenu. Musomeshe watoto wenu. Mulishe bibi zenu. On one condition, Nairobi uhalifu iishe. Kuanzia Dandora kila mahali Nairobi. Na kama uko na shida, kuja kwa ofisi yangu. Tafuta wale watu wako kazini. Njoo, tukae chini tujue ni shida gani inakufanya ukauwe Nairobi mwingine. Hii maisha hatuwezi endelea kuishi nikiwa gavana wa Nairobi. Kwa sababu mimi nimetoka kwa hiyo maisha. Na kama nimetoka kwa hiyo maisha ya ukora, ya uwizi, ya utapeli, na nimesimama hapa kama gavana, hata wewe maisha yako inaweza geuka. Iko kijana mmoja hapa, kijana mmoja ule wa shauri, alikuwa mwizi mbaya sana, alikuwa pinji sana. Na sasa ni polisi. Wapi huyu akuja hapa? Huyu kijana alikuwa pinji number 1, akisanya watu. Lakini Mwenyezi Mungu amemsaidia, tumemsupport. Sasa yeye ni ofisa wa polisi. Na sasa wapi sio fair yako? Wajua watu hawaaminingi, wapi sio fair yako? Huyu ni polisi wa Kenya. Na alikuwa mwizi kama mimi. Vijana, wacha tukubaliane hapa vijana. Mimi nimekuwa governor, yeye amekuwa polisi. Bahati mbaya amepelekwa Isiolo, lakini tutajaribu kuongea na inspector general wa polisi akuje Nairobi, aendelee kumenta vijana wenzake, awaambie waachane na uhalifu. Aambie vijana wenzake waachane na uhalifu. Uhalifu si kila kitu. Na mimi niko na imani tukishirikiana pamoja na tuweke Mwenyezi Mungu mbele, uhalifu Nairobi itazikwa kwa kaburi la sahau. Haya, yale mengine ningependa kusema mambo ya maendeleo, kwa sababu nataka rais akimaliza tu kule, mimi nazaongea siku nyingine niite Madam County Commissioner atusomee hotuba ya rais. Mambo ya maji, najua Nairobi kuna shida ya maji. Niomba dio ama chief amonite hiyo speech ya rais Naro, akikaribia kumaliza ukunye uniguse nikomee speech yangu. Mambo ya maendeleo, tukianza na mabarabara, tunajua bado kuna challenge, lakini sitakosa kusema achievement yangu na MCS na serikali yangu, sababu sisi hatujakuwa na shida ya kupitishiwa budget. Yale mingine oversight waendelee kufanya. Na haisemi urafiki wangu na MCS ati wasifanye oversight. Oversight lazima ifanyike kwa njia healthy. Lakini kwa matunda kidogo yale tuko nayo, tunaona kwa ile serikali iliyopita kwa miaka 5 waliweza kufanya barabara equivalent to 17 kilometers peke yake ambao waliweka lami. Sisi kwa serikali yetu kwa mwaka mmoja tumeweka lami barabara zaidi ya 90, ambayo ni sawa na kusema tumeweka barabara 89 kilometers in 1 year.
Juzi ningependa kupongeza MCS, MCS na Madam CS na timu ya procurement. Mumepeana barabara zengine 61. Na hii atatusaidia pakubwa kuabsorb ile rate yetu ya development. Nairobi tunajua kazi inafanyika, lakini development rate yetu iko chini kidogo. Naona speech imechelewa kidogo. Nimemaliza. Karibu aanze. No, karibu amalize. Sasa ni mute. Mute. Utamuita ama ni muita? Utamuita. Hapana shida. Mimi ni hapa na siogopi protocol. Utamuita. Wewe ni nani? Ndipo tukao kuonyesha. Haya. Sawa. Sasa tutafanya hivi kwa sababu leo ni siku ya kusikiza hotuba rasmi ya rais. Na nimeambiwa rais amebakisha dakika moja amalize. Nilikuwa na mambo mingi ya kuongea na nyinyi, mambo ya shida ya maji Nairobi, mambo ya barabara, mambo ya soko za county, mambo ya fast station zile ambazo tumeongeza, mambo ya ku upgrade hospitali zetu zote kwa maward. Hiyo pesa tuko nayo na tumeiweka kando. Tumekubaliana hiyo. Lakini kwa sababu lazima tuheshimu rais, tusikie hotuba yake. Mengi niko nayo ya kuambia. Lakini tutakuwa na baraza zetu za county, za public participation, ambazo tutajitolea niwe nakuja kuwaeleza maendeleo ambayo tumefanya kama serikali. Naona deputy county commissioner ameniambia kama mimi ni sawa naweza ita county commissioner. Mimi najua uongozi unatoka kwa Mungu. Mimi sina ile ushindani. Sina ushindani ya magavana wengine ambao wanashindana na wawakilishi wa rais kule chini mashinani. Sisi ni heshima ndio tunaamini. Lakini pia bana, kama Madam County Commissioner, itakuwa makosa kabla kuongea kitu kimoja kabla nikuite hapa. Mimi najua hiyo hotuba ni ya kizungu, rais lazima ataongea Kiswahili tena. Kwa hivyo ana dakika moja, kuna kama dakika mbili tatu. Madam County Commissioner, najua kulikuwa na siasa hapa Nairobi ya manyumba kuangushwa. Ile manyumba ambayo ilikuwa tunaangusha kwa Regeneration Committee ambaye mimi ni co-chair wa ndugu yangu rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ni manyumba zile zilikuwa zimejengwa juu ya Sewa Line na juu ya mto Nairobi ama Nairobi River, ambazo zilikuwa zina affect the Nairobi River ecosystem na flow ya mto wetu wa Nairobi. Na mimi ningependa kushukuru serikali ya Mheshimiwa rais na serikali yangu, tayari tumeona matunda ya hiyo maneno. River Nairobi imeanza kuflow. Tributaries za River Nairobi imeanza kuwa safi na tuna appeal msaada mwingi sana kutoka kwa rais na serikali kuu. Na bado tunataka msaada kutoka kwa organizations mbalimbali, UN Habitat, mabanks, macorporate zile zimekuja kupartner na sisi kufanya usafi kwa kila Jumamosi. Mtusaidie kwa hii River Nairobi. Sonko peke yake na Rais Uhuru hawezi maliza kusafisha mto Nairobi. Na pia ningependa kusema mada hivi County Commissioner. Kuna vijiji kadhaa hapa Nairobi ambazo vilianzishwa kabla hii nchi ipate uhuru. Kuna Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben, Korogocho, Kibagare, Uwanja, establishment, Kidogoro, kila mahali. Lakini mfano mzuri nitapeleka pale kwa Mukuru kwa Njenga, ambapo juzi karibu watu zaidi ya 1200 wabomolewe wakuwe displaced. Ningependa kupongeza rais wa Jamhuri ya Kenya. Wakati kulikuwa na ubomoaji pale Nyamavila, nyumba zaidi ya 700 zilikuwa ziangushwa. Kukaangushwa nyumba 60. Rais akiwa Vienna. Lakini nilipompigia rais, ilikuwa December, nikamwambia Your Excellency, hii maneno inaendelea si sawa. Na rais hakuwa na habari. Na sisi tutakaa chini na Chief Justice tuandike protest letter. Tumeona of late Magistrates Court zimekuwa zikipeana order za kiolela olela za manyumba za watu kubomolewa na vijiji kubomolewa. Nyinyi ma magistrate, mimi sina right ya kuwaingilia mbele ya media na mbele ya umati. Lakini musome sheria. Article 40 sub article 4 of the Kenyan Constitution. Uwezi bomoa kijiji ambayo kimekuwa hapo miaka zaidi ya 50. Hiyo ni crime against humanity
na mwenye kupeana hiyo oda anastahili kushikwa kupelekwa ICC kunyongwa. Ningependa tena kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu juzi baada tu protest kwa ile shamba ya Chandari ama Orbit Chemicals, mwenye hiyo oda, kwanza Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, amefariki bila kuimplement hiyo oda. Na oda inasema hivi, judgment: the government should compensate the land owner. Oda ikusema eviction or demolition of slum dwellers. Mimi nataka vile serikali ya rais ilifanya kule Waitiki, watu wamekaa zaidi ya miaka 50 kwa shamba ya Waitiki, serikali ikalipa 1.25 billion kwa mzee Waitiki, akasurrender title kwa rais, mimi nikiwa shahidi, shamba zikafanywa subdivision, kila squat akapewa title, serikali ikalipa hiyo pesa. Sasa kila squat analipa 1000 kwa mwezi mpaka deni iishe. Kwani sisi watu wa Nairobi tunaishi Somali ama Ethiopia? Kwa hivyo rais ni mtu anaelewa. Na wacha ni msifu. Juzi alipotoka pale Safari Park, alirudi State House, akaita mzee Kasim, chama na mkuru kwa jenga, na akaita Matiangi, na akaita controller wa State House. Na rais akasema amekumbuka 2013 nikiwa sana tulienda naye pale mkuru kwa jenga, na akahakikishia wananchi wa mkuru, sababu hiyo wakati tension ilikuwa hai ya watu kubomolewa, akawaambia hakuna mtu atawatoa hapa. Na hiyo tatu sisi na rais tulipeana bila kuangalia nyuma. Huyo Chandari hakustahili kupewa hiyo title kwa sababu hiyo shamba ilikuwa shamba ya umma. Ilikuwa shamba ya kujengwa industries za watu ya slums, ikagrabiwa. Na 23 July 1997 James Orengo, Raila Odinga, mbunge wa Embakasi, wabunge wote wakaleta ile swala ndani ya bunge, na wakasema hiyo shamba igawiwe squatters, na Hansard iko, na sheria ilipitishwa iko. Kwa hivyo hizi masheria kangaroo mnajifungia kwa maofisi. Mkikubaliana mudisplace wa Kenya bila kuhusisha ofisi ya governor, hiyo hatutakubali. Sisi tutaheshimu ofisi zote za chief, za DO, za county commissioner, na tuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Lakini hata nyinyi pia mtu wa shimu, amwazi kujifungia kupanga, mnaenda kupiga huku, mnatoa mabuldoza, mnaenda kupiga huku. Jana saa 9 usiku nimeenda Isili, wakitaka kuangusha nyumba. Ukiangalia oda, majiza amepeana bandia. Haina court seal, haina rubber stamp, haina signature. Wasikwende, ni mzuri tukosane tuelewane. Kwa hivyo hiyo mambo, ningeomba iangaliwe. Na tena ningependa kushukuru rais. Ile shida ilikuwa na traders wetu wa Nyamakima. Rais alienda kule na akasema within 2 weeks, 3 weeks, makontainer za traders wa Nyamakima waregeshewe, waendelee kufanya biashara. Pongezi rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo sisi tunajua sahi hakuna opposition. There is no opposition leader. Na nikisema hivi sisemi siheshimu baba. Lakini baba, unapoendelea na siasa handshake, usiwasi Wanjiku waendelee kuumia. Na tukisema tunatetea mwananchi wa kawaida, aisemi tunakritiza serikali ya rais. Hapana. Lakini watu kwa serikali yangu na ya rais wakikosa, sisi kama sauti ya wanyonge na Wanjiku, whether mimi ni governor ama ni nani, lazima nionge, sitanyamaza. Na pia kuna njia sisi ufikia rais. Kuanzia unyenyekevu, kuanzia heshima, na kuanzia kupiga magoti. Kuambia rais, hapa labda umeingishwa box ama umedanganywa. Hii mambo tukifanya ni makosa. Na rais anaelewa. Na si mara ya kwanza ama ya pili. Nikiwa senator walijaribu kuangusha nyumba, msikiti, kanisa la Winners Chapel. Sikuwa na budi. Nilipigia rais na nikambembeleza, na askari wakaenda kunipiga tiaga, sawa. Mnaona hapa. Mpaka hapana, wewe. Mimi nawapatia story. Mimi si insert mtu, mimi nawapatia story. Ilinibidi nifanye makosa, dhambi kubwa sana nilifanyia rais. Nilipigia rais, nikamweka speaker, askari wasikia naongea na rais. Ndio akaingia gari, kila mtu akatoroka akaenda.
Kwa hivyo mimi si insight mtu. Mimi nasema hivi, hii Kenya ya leo, sote sisi tunataka maendeleo. Lakini tunapofanya maendeleo, tujue kuna wananchi ambao wamekutuweka kwa hizi viti. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mingi, hii kitabu imejaa mambo mingi ya Nairobi, nitatafuta siku nyingine ya kuongea na nyinyi, na pia Madam County Commissioner kwa baraza zako, za machifu na DO, zile unaongea za security na madidi si huko, mutualike. Kuna vijana wawili watatu labda wanawasumbua wahalifu, mimi kama governor niko na njia zangu za kuwafikia. Alafu ingine, alafu ya mwisho madam, mimi sina nguvu, kwa sababu ni vijana wengi mimi nawajua. Na kama nitaeleweka wa makosa wacha nieleweke. Nikiwa mbunge, nikiwa senator, nimechukua bunduki mingi sana kwa vijana. Na mimi nakumbuka tulikuwa na PPO anaitwa Kibuye. Kibuye alikuwa na mobilize madisi hayo na ma OCPD. Nyinyi tu kwa mnatupatia information. Senator kijana fulani bado wako na bunduki kwa nyumba yake. Na anahangaisha. Na mnaongelesha wanaregesha bunduki tunachukua, but mimi sina nguvu. Tulia. Mimi sina nguvu ya kuchukua bunduki kwa vijana kukaa nayo. Wengi wenu wanapenda kujipendekeza na serikali na ma-PC na ma-PS wale wanatupiga. Kusema Sonko sijui ako na defense force. Sijui Sonko ako na jeshi. Sijui Sonko ngoja, nyamaza tutafuta suluhisho. Wengine wacha niongee. Sababu mimi kama ni jela nimekaa, chumvi nimekula, kufungwa nimefungwa, nikifa tu nangojea. Wengine kazi yao ni kuandika ripoti mbaya mbaya kupelekea NSS na rais. Ati huyu kijana lazima tumtemu. Unitemu nini? Kwani sikutemua nikiwa MP na senator? Ni kumislidi rais. Hawa vijana si wahalifu. Hawa ndio wanatusaidia kumaliza uhalifu. Kwa hivyo mimi naomba hivi, sababu hii bado ni uongozi. Naomba hivi Madam County Commissioner. Ukiongea na wakubwa wako, na mimi pia nitajaribu kuongea na rais. Bunduki bado ziko. Kama mnapigana na uhalifu kwa maofisi, endeni ground. Na twendeni ground na nyinyi. Hata hizi vijiji zimejaa maalshabab. Wacha mimi niwaambie ukweli. Msidanganyane kwa maofisi. Alshabab wamejaa hapa Isili. Alshabab wamejaa. Kila mahali alshabab wako mashinani. Lakini information is power. Tukae na polisi. Tukae na NSS. Mko na zaidi ya 3 billion. Hiyo pesa si ya kuniua mimi. Hiyo pesa ni ya kuhakikisha Kenya kuna usalama. Tukae chini na nyinyi, mko na maofisa hata kila mahali mashinani. To get the information, tupatie mausipidi na mausies, tuende mashinani. Ndiyo mko na experience, mumeenda kiganjo, mko na ujuzi ya kufanya kazi. Lakini labda kijana, azipeana bunduki kwa chief na kwa polisi, anajua atauawa. Lakini labda kijana, ako tayari kupatia mzee wa mtaa bunduki, kupatia chief, kupatia MCA bunduki, ama governor bunduki. Kwa hivyo nataka amnesty, sina power ya kuitisha amnesty. Lakini mimi naomba Waziri Matiang'i na yule PS amezoea kunipiga piga kila saa ambaye hakuwa mimi nitakuwa governor. Wacha kutaja majina. Kuna wakati wa kila kitu. Na mimi siko hapa kukriticize serikali. Niko hapa kutafuta solution kwa shida za Nairobi. Tukae chini, mambo ya amnesty regeshewe vijana, mambo ya disarmament program iendelee. Na nyinyi vijana bunduki zote mbaya muturegeshe. Bado kuna zile ziko. Kuna zile ziko tunajua. Muturegeshe, basi Nairobi yetu iende mbele. Kwa hayo machache, wacha nimkaribishe Madam County Commissioner akuja apeane hotuba rasmi ya rais. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.